tuko na issue ambayo haijazungumziwa hapa na tungependa ingie katika sera ya Mheshimiwa Deputy President. Na hii issue ni mambo ya compensation ya historical injustices. Sababu Trans Nzoia County ilikuwa ni county ambayo shamba kubwa ilikuwa ya West Pokot, ilikuwa ya watu wa makukao wetu wa West Pokot. Na wale wakati walisukumwa na mzungu akaenda wakasema warejeshe West Pokot, lakini serikali kabadilisha yale mashamba yawe ADC farms. Na juzi wakati maji likava sehemu ya Tapel na kuchukua upande huu wa Trans Nzoia, serikali juzi kupitia rafiki yetu mwingine upande huu anaitwa Natembea wakabomoa building zaidi ya nyumba 2500. Na haya maneno yote nimekuwa nikisimama kama acting senator hapo West Pokot pia. Mimi mpaka mimi na Mheshimiwa Moroto tumewekwa ndani kwa ajili ya kutetea, na wakasema sisi ni wachochezi kwa kutaka kuhakikisha kwamba tunasema mbona muumize raia. Hiyo ndio tungependa pia ikue part ya sera ya serikali, so that we don't have destructive policy. Ya mwisho ni mambo ambayo Mheshimiwa Tekwa ameguzia, mambo ya mining. Tuko na problem ya licensing ambayo haihusishi jamii. Juzi zaidi ya 20,000 hectares of our lands waliweka mining license kupitia kwa ofisi ya waziri Munyesi, na hii ilibidi sisi wengine twende kotini. Mimi personally nilienda mwaka moja na nusu kotini kusema kwamba hatuwezi kubali wafanye mining bila kuhusisha jamii. Vile mzee mmoja alisema hatutaendelea vizuri. Tunataka amani, tunataka majirani wetu pia tukae na tuweze kuhudumisha mambo yetu kwa njia ambayo tulikuwa tunaelewa. Saa zingine kuna uchochezi. Watu wawachane kuchochea watu wetu. Watu wawachane kuchochea watu wetu. Kama ni wewe mkaaji wa hapa, wewe kuja omba kura yako kwa njia mzuri, kwa heshima. Watu wakipenda watakupatia, wasipenda utaenda nyumbani. Hii tabia ya kutuma mawe kama ile ya Jagara na Nairobi, tunataka kuambia watu asimio wakome mara moja. Hiyo tabia ni kama ya wanyama. Sisi kama wana UDA tutatengeneza siasa ya amani usiku na mchana. Sio mara za karibu ni kuja kwa Eldoret, kuna mtu anipiga mawe. Sio hata Raila ni kuja Eldoret, kuna mtu anipiga mawe. Watu asimio onyeshe uongozi. Sisi kama watu ya UDA tuonyeshe uongozi ya amani. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.